Watu wengi sana wamekufa. Kuna orodha ya watu ambao wamefariki kuanzia uzembe. Ule mgonjwa ambayo alikuwa anapelekwa jana Mombasa, tumepata habari amefariki. Orodha ipo hapa. Mnatuambia manyanyanyanyanyanyanyi. Kwendeni huko. All we need, lazima muimarishe Lamu. Tukitoka hospitali, tunaenda soko. Tukitoka soko, tunaangalia ufisadi wa rasilimali ya pesa zinaibiwa. Na wale viongozi wote, including you governor, kama umeiba, shika njia uende. Tuachie mpeketoni yetu hapa na Lamu.